Hapa ni mgao, wanaweza kupata chakula, wanapata mahitaji yote ya vyakula na kila kitu. Sasa tunataka tuojene nao, tujue vitu viwili tatu ambavyo vinaendelea hapa. Jamani, habari? Muhusika mkuu ni wewe? Eh? Sio muhusika mkuu? Muhusika mkuu ni pale mamangu. Ah, ni mamako. Labda tukazungumze naye mama hapa moja kwa moja. Tupo naye hapa. Mama, shikamoo. Baba, vipi yeye? Ah, salama kabisa. Mimi naitwa Lupiana, na tuko live, kuna watu wanakuangalia sasa hivi hapo. Tumekuja kuuliza, tumesikia kwamba hapa huu mgawa mnauza vyakula. Vyakula bei gani? Ugali tunauza 1000, wali 1500. Mtazamaji, kama unavyosikia amesema ugali, wali shilingi ngapi? 1500. Ugali 1000. Kama unavyosikia amesema wali shilingi 1000 na ugali shilingi 500. Sasa labda tuulize, kwa nini unauza bei hiyo? Nauza bei hiyo kutokana na wateja wangu ambao ninao. Aha. Kama unavyosikia yule kule amerekebisha, amesema wali 1000 na ugali shilingi 500. 1500, ugali 1000. Sawa sawa. Anasema kwamba wanauza bei hiyo kutokana na vitu vimekuwa rahisi. Mchele sasa hivi wanasema wao ugali ambacho kiko bei rahisi. Sasa hivyo kutokana na wateja wetu ambao tunao wameshazoea hivyo. Tunaangalia namna sisi wenyewe ya kufanya kwamba tujibageni vipi ili tupate nini, tuweze kupata hata 200. Lakini hakuna namna hiyo. Mtazamaji anasema kwamba wanauza bei hiyo ndogo kwa sababu wao wana chimbo lao, wanachukua kilo moja ya mchele shilingi 500. Sasa sijui labda kwa chimbo gani hilo. Wanasema wao kuna chimbo ambalo wanachukua mchele kwa shilingi 500 kilo moja. Sasa mnachukua wapi? Ngoja tuongee na dada hapa. Huyu ndo anasema waga huwa anaenda kununua huo mchele wa bei ndogo. Sasa tuulize, huwa unanunua wapi? Sio 500 kilo mchele, kilo 3500, 4000 hadi 2800. Kama ulivyosikia ameongezea tu mchele ni 3000, 3500 mpaka 4000. Amesema mchele kilo moja 500, mwisho 450.